Yeah, wase. Let's into Mutalia's finest show. Tukona Jeff hapa hivi. Yene mse uza Kladi jo. Kladi safi maoriji. Atuombie mahali anazitoaga. Ndio atuombie further intro. Wacha tujue Jeff na nini ana doing. Atuombie ni aje. Unaona? Hapo saa. Otherwise, Jeff, welcome to Mutalia's finest show. Tunajaribu kuongea na mayuti wa Mutalia, tujue ni aje. Acheki, watu wambie busy yao inakaaje, Mutalia kuna kaaje, rodi. Watu yani, kunaenda aje yani, unacheki hizi streets, kwanza mayuti, pande ya mayuti. Yeah, tuambie kitu kidogo, kwanza tuanze na majina, alafu tuambie ni aje, unacheki. Mimi ni Jeff. Meza shika mic. Itwa Jeff ama Efe. Nauzanga drip. Drip mali safi, ma Supreme, ma Gucci. Kitaka utaangalia huko ndani, cheki mali swafi. Oriji, hakuna mambo akni. Adonga mali swafi unatokea, unasikia yenyewe unafaa kutokea. Si Supreme. Ma Supreme, si Kenzo. Kenzo, yeah. Gucci, Balenci, Prada, wezi taji zote, unapata hapi, hapa tu shop, wapa mtali ya kweli kweli mazi. Unapata? Yeah. Kweli kweli, hapo tu. Lafu, iwera, enye, umeku kifanya miaka ngapi na imekupele kaji, juu enyewe. Kladi lazima kukuwe na awareness, yani ni look gani kwa streets mpya. Unacheki, ni gani inazoza. Una machaje drip. Jwenye adimi nika kuambia mini model wezi ya mini. Yani najua tu yani hizo vitu na kumachisha nguo nini. Sebu niambia mbona uka dress tu wase. Yani hizi drip za mayolo. Mbona hizi malebu unacheki. Na uambia mayut. Ai iwera ni aje unaweza fanya. Inaisi zaidi. Kwanza kwa hapa hivi shop yako nasikia kuna ngoma. Utisho. Lazima kuchangamisha mani wafane nyewe nise. Auzi mambo akni wani, nakuja temi yote nye unajua, ai, hapa nakuja mali uri, uriji wani, unipata? Si pari. Si mani mambo akni wani, unadunga hapo hivyo Paris man, Balenci, Paris man, kitu swafi bana. Unadungu unatoka kijani, unasikia nye nafa kutoka kijani, siya tunashindu umelala man, juu adunga mambo akni, bana man. Naivumbia huku, so unachoraje nae. Naivumbia huku nye, ndo mwono nadi nauza madrip. Ndo hati kipato na vumbi mani unapanguza kiatu mani. Inarudikiwa swafi bani. Wajua ukidunga mani. Kama dunga crocs unajua ikichafuka, imechafuka tu. Kwa niko nini? Lakini sio ukidunga nye. Mali swafi unaona hadi mtu afai kukanyaga man. Hadi afai kukaribia ufala ufala. Man, don't step on my shoe bana man. Drip, maze drip is expensive. Mwana? Saa, inafanya watu wachangamke na madrip. Juu, enyewe hii inakupatia ile morali ya kuchangamka pia na maisha hata kukiwa chini aje, unapata? Wajangale hii badu unaona enyewe umedunga. Mwenye na kuona, unaona enyewe pia anafaa kudunga. Unaona? Ndiyo. Adu kingi hivi wera, umechangamka. Kingi ya shere, umechangamka. Bana, unaka clean. Unaka Slowson boys. Wewe Slowson man. Watu wanashangaa hey, ukijana sai kinatoka wapi? Wewe venye umejitambua man na drip. Na drip. Man. Mcheki. Bana, unaambia mavijana hadi wachangamke man design. Usitoke umedunga marara. Watu kutoka man mjei. Watu kwa unarudi kwa drip. Jonye. Imeisha. Cement man. Jonye imeisha inaweza kupiganisha design unaona niko ufai kuamka, ufai kuishi. Unaona? Ensa mina, nauzi wa say confidence. Basa, shika tano. Wazi wazi. Nauzi watu your confidence, man. Wajiaminia, man. Kila tayo mataki enda kusuka denge. Denge na shanga, hey, uja mama, man. Hame jipanga kwili. Kwili, hame jipanga. Kuchanga msha manu mafijana, kuingia mboka pia. Kuingia wera. Ni kuteseka, inakonga amka utese. Amka uteseke. Alafu kisha maza kuteseka. Unakujia drip sasa. Unasikia tifi, unasikia fitifiti bana. Unasaka hapo hivyo track fit bana hivyo. Kwenye track fit hapo hivyo kingi, unapata ma Supremacy. Kuna kwenye Dickies, Makenzo hapo hivyo. Mali fine, fine. Wazi, wazi. Mmejisikilia watu wangu. Lakini saiwera,
Tena iko na changamoto. Na cheki. Ai, jamaa wetu hapo hivi Jeff wa mkasanga pia ende easy cloud, unaona? Yaani shit is real. Unaona? Ndio hii cloud ifike hapa, it ain't easy. Lazima uamke asubuhi na mapema. Ufike hivi uende ma cloud safi safi. Ndio kamzi anikwe zisonge, unacheki. Apart from hiyo sasa sijui itakuwaje Jeff. Ukiwa una wera hapa hivi unakuwa ukidunini kamchana hivi. Hebu nchapie. Ya kaunja kajing wae nichangamisha wando nipate mani hiyo saiki ya kuendea ma drip bana kuchangamka hiyo nguare kuamka jua masaa ya kuamkia drip nile nguare buda lazima bana lazima niwafanye kazi ya drip na mna kanja yenye kufanya kazi ya drip bana ndio yenye pia mimi napata saiki yangu ya kuamka hiyo nguare si lazima niamke pia unaona lakini na unaamua wamkie majamaa tu maana wangarishe tu unaona tulijipata hii dunia tujui tunaendeleza sasa unaona changamka unaona chana wapeleke na rienya hiyo drip man jupia changamoto zikuwa hizo nazitaja tu kwa unaona na kuna kuamka ngware kusumbuana na mafani huko soko man wanataka Kenya umechukua bana mko 50-50 mko chwani lazima mmoja atoe do bana kuna mwenye afakta do man muelewa mjue wenyewe Kenya ni do ndo muelewane pia usikae uko chini 24/7 na unapatikana wapi Jeff bana mimi napatikana kwa location kwenye mauto mtani location muhimu man location muhimu kweli hapo mtali hapo hivyo automats opposite hapo nyuma tu unanipata tu hapo nimeseti tunangojea mafin ni wasafu first turn on your left to your left to first turn to your left unapata fin ametulia tu hapo niko jing niko things ngoma hapo kweli man ngoma lazima uchangamshe mafin man ndio kuna contract ma customer lazima uchangamshe bana lazima kuachangamsha sasa tukimalizia hicho watu wangu mmesikia jo, welcome to Mtalia. Mtapatana na wase, hao ndio the realest people hapa hivi wenye wanauzia wase vitu. Kiasi jana tukapatana na mjamaa wetu wa kinyozi. Leo tuko na Jeff jo. Kama ununue cloud jioni aje, unacheki, lazima ungare, kae fit jo. Hapa hivi anakuzia confidence, unasikia? Ah, noma sana. Otherwise, we'll talk later from Mtalia's finest show. Back at it again. Wagwan. Sasa ndio tunataka kuingia kwa duka ya Jeff. Picha ki drip mazee. Yeah, shit is real. Cheki Kenzo, Dickies. Yeah. Tukami hivi bana. Mastata ni kaa zote jo. Wase mnafahamu come by Stata kwa FA. Straight out of Mtalia's finest. Mnafahamu kuja mcheki. Cheki shop. Shop Genji. Yeah. Tukikama kwa art noma sana hatari ulipo ndio hizo bana hatari ndio that's it my people mnajionea hatari ndio hiyo una drip kwa umelala ukiamka ume drip tu bana hatari sikia tifi mbaya.